Na michezoni ni kwamba timu ya taifa vijana walio na umri wa chini ya miaka 18 Junior Stars inaimarisha mazoezi yao kabla michuano ya CECAFA ya wavulana inayotarajiwa kuanza Novemba tarehe 25 hadi Disemba tarehe 9 mwaka huu mjini Kisumu na Kakamega. Kenya imepangwa kundi A pamoja na Somalia, Rwanda, Sudan na Djibouti. Huku kundi B likiwa ni Tanzania, Zanzibar, Sudan Kusini na Uganda. Mechi zote za kundi A zitachezwa mjini Kisumu, huku mechi za B zikiwa mjini Kakamega. Unafikiri timu tutachukua? Kila Mkenya atakubali kwa sababu ukiangalia wachezaji ni wengi, bali lakini wachezaji wengine utapata mchezaji ni mkubwa, bali lakini tumechukua wachezaji wale wanatakana kucheza, kwa hiyo CECAFA under 18. So unafikiri tumechukua the best. Kwa saizi kuna injury, ukiangalia vijana wote wako fiti na vijana wote wako ready kucheza hiyo game, na tuko home. So tuna prepare kushinda kikombe kwa sababu hatuwezi kuwa home na bado unataka kutolewa mapema, but lakini tunajaribu kupusha vijana tuweze kufanya vizuri. From my position nasema training imekuwa poa. Kuna hiyo bond imeingia tayari. Tumeanza kuzoeana the way we play. So coordination iko fiti, yani kila kitu iko poa, iko ready.